squeeze on Mr. Shroy. Yeah, basi ni kwa mara nyingine tena ndani na nyumba katika season nyingine mpya kabisa. Leo tunakwenda kutazama picha moja ya kitofauti sana. Hapa ni ile picha ambayo ilikuwa ikisubiriwa na wengi zuri. Yeah. Korea moja ya nguvu sana ambayo wanaita Mr. Robot. Mimi ni kwambia kwamba twende sambamba mwanzo mwisho kwa sababu ndo sehemu ya kwanza tu. Picha moja safi kabisa ambayo natumai kwamba utakwenda kuipenda zuri. Kama nilivyo kuambia kwamba wanaita Mr. Robot na Korea ndo nyumbani. Hatimaye sasa DJ Skills na kuletea picha moja kitofauti. Kwanza kabisa ni picha ambayo imechezwa kisasa, lakini pia story yake ni ya kitofauti vile vile. Tuna sambamba kama ifuatavyo. Usija kusahau pia hapa inatoka The Industry Movies Production pamoja na White Freely. Tunapatikana hapa kare yako Agri na Likoma na White Freely. Hapa ndo sehemu pekee sana pa kuja kujipatia zile picha. Kombea jumla na Royal Reja season za aina zote zinapatikana hapa kare yako ndani na White Freely. Bila kupoteza time ni moja kwa moja katika sehemu ya kwanza. Sambamba nami DJ Skills nikizidi kuwakilisha mitaa The Industry Movies Production. Pembeni hapa niko na pachango nguvu sana wanamuita Kalpiz Mwamba. Anazidi kuwakilisha mitaa ya Ja Production. Pande za kule Gusero Zanati. Kama kawaida. Okay, basi bila kupoteza time ni moja kwa moja katika sehemu inayofuata, sehemu ya kwanza kabisa wanaita Mr. Robot mzee. Hebu tuna kwanza katika sehemu ya kwanza. Alafu mambo mengine ni baada yao, sio hii hapa. Kama nilivyokuambia kwamba ni picha ya kitofauti zaidi, wanaita Mr. Robot. Karibu.